wakaacha. Sasa leo aje Joho mwenyewe gavana alikuwa hapa miaka 10 alipiga yote hakujua hakuongea kuhusu alikuwa anakula mboga alikuwa anakula Abdusama aje gavana wetu hata wazee naona maskani wakiongea kwamba huyo Abdusama anapiga vita lakini babake alikuwa anakula mboga. Kazi yangu haiendi vile nimekwambia, maji yaendi, njugu ziendi, pike ziendi, nini. Hata kama watu wananiambia, naona kwa comments wananiambia kwa video zingine zimeongea hapo wala wananiambia tafuta kazi nyingine. Kazi nimeifanya miaka 15 kuendelea, tananiambiaje nitafute kazi nyingine? Mimi sioni nikitafuta kazi nyingine, nataka gavana aregeze kamba hapo kwa kugoka, kugokee endelee ili wale makasuma waendelee kunikunywa maji na kunikulia mapike na njugu zangu ziende na magomba ziende. Na wale wenye wamefuta kwa pike, wale wasichana walikuwa wanatuletea pike wamefuta kwa sababu kazi kwa chini pike ziende. Waregeshwe kazi. Zile gari zenye ilikuwa zinazunguka zinakunywa petroli kwa sababu zinazungusha pike, pia ziendelee kunywa petroli ndio ushuru Kenya iongezeke. Mimi kama mkinga Cosmas kwa jina la maarufu naitwa Sianzi mimi. Ninapatikana uwanja wa Mangina hapa. Mtu kinitafuta naweza nipata hapa, nimekaa hapa zaidi ya miaka 20. Mtu kwa mtu mbaya hata mboga ibaniwe bado ataendelea kuitafuta. Wewe unaonaje hiyo story ya mboga? Ni watu wa coast wabaya wanaitumia ama ni mboga imewaaffect? Kwanza mimi kama Sianzi mimi siwezi support na bila Mgoka ni mti mzuri sana ambapo unapatia mtu riziki na mimi sioni ubaya wake sababu mgoka na ile miraa yote ni sawa tu. Kama unabania mgoka basi bania miraa kwa sababu watu wote wenye wanatumia hivyo hiyo mumea mimi sioni wakiwa na shida. Kama sheria kuwekwa niziweke watoto wasitumie hizo vitu. Na madawa hizi na madawa zingine zenye watu wanasema kama gavana anataka kumaliza mogoka bado amalize hizi madawa zingine. Wewe unaona vipi? Anafaa kuanza na unga aije kwa mogoka ama aanze mogoka? Mimi naona kama mambo na madawa ni kama tu biashara yao. Kama imemshinda ile ya madawa mogoka sioni kama watafaulu kwa sababu hii mogoka hata sisi wa Kristo tunaijua iko kwa Biblia. Kuna mtu alikuwa anaitwa Abdeneko, alikaa msituni miaka 7. Na miaka 7 alikuwa akikula miti. Utanishawishi vipi kwamba huyu Abdeneko akukula mgoka? Kwani mgoka unapatikana wapi? Sasa kama pale msituni mgoka huko na yule mtu wa Mungu alikaa miaka 7 akipata usingizi, anakula mgoka ndiye alale. Sasa miaka 7 ikaisha Mungu akamfungulia, akamregeshea mali yake yote yenye ilikuwa imepotea kwa miaka 7. Mimi sioni hiyo kwa sababu mgoka kule Embu wenye natoka wanasema wale watoto wao wanasoma. Mimi sisupport hiyo kwa sababu wale watoto wa huko wamewekewa sheria huko nako kuwekewa sheria sababu Mombasa iko kama Nairobi iko kama kwingine. Sio kama ni hivyo kubanyo mnyinyi Kenya yote lakini haiwezekani majimbo zingine zinatumia zingine. Wazazi wa hapa jukumu lao wapatie watoto wao sheria. Kama umeshikwa unawekwa ndani unapeleka rimande ya watoto, ukishikwa tena unapeleka mpaka Manyamu tishie sitakusomesha kama unaendelea kula. Ikiwa hivyo itakuwa sawa lakini kusema anabadili vita vyenye chaba na hata wewe. Wajua kule kwetu bara hata kama yeye mgokeni aliyoahiriwa na wanawake. Wanawake ni vigumu sana kuapa lakini hapa imekuwa kama yani uraibu kwa watu wote ambapo hawa wanawake wakikula. Kwanza yeye mgokeni ukiona mtu anakula ni chafu. Mtu mwenye anakula yule mwanamke yule haifai sababu yeye anafaa kwetu kule jikoni. Akikula ana ustaarabu ya kusema mate sawa kwa mtu kama wewe na na hiyo kitu ya kusema kula mgokeni usiki hiyo ni urongo. Kwa mwana waka mwesema, kikula kuwa mwanamke ndo unapata steam, lakini kijana? Rongo. Haile fisha hatu wanataka kukigia tu. Yani wanataka kukumamisha tu ya hatu wengine na kukwamba hiyo kitu inakupatia kazi. Kama mwile mekuelezea, mimi mwenyewe nafanya vitu vya hiyo mgoka vini vinajiwa. Na tangu iletewe shida, hile niliongea kwa hile video ingine ya awali. Mimi kazi yangu imeanguka, hata sahi na randa randa. Siuzi tena maji, siuzi tena masike, siuzi tena magomba, siuzi tena. Sababu kwa siku mimi nilikuwa nabwagiwa maji kama katoni 100. Na wakaa naye kama wiki mbili imeisha. Sasa hiyo katoni ile niletewa imejaa pale. Kama ule mgoko hizi kunywa maji, njugu vya sele imeanguka. Kila mgoko lazima uende na njugu. Mapike hata watu wameanza kufutwa kazi sababu ziendi tena zilikuwa zinapatana. So hii ni chain ndefu sana ambapo huyo gavana wetu anafaa yaangalie. Akisema anasimamisha huku,
watu wengi watakosa kama landlord wanalia, wa biashara wenye watu walikuwa wamechukua mambo na migogao wanafanya hizo nyumba. Sasa hii hawalipi rent, wakienda walipe paka mwisho ataachwa na wale landlord na wanategemea hiyo hiyo rent walipia watoto wao shule. Sasa yeye akizima huko jua pia na kazi ya watu wake pia anakuwa anateseka. Kuna watu walisema hapa Mombasa watu wengi wamekuja, sema sisi wa bara tumekuja tukatafuta manyumba hapa Likoni, Baburi, Sabasaba town. Lakini sasa wakibani mgoka ile biashara niko hapa Mombasa, kama faite wengi wako huku itabidi warudi kwa nyumba. Sasa vitu kama wenye kuna maroli huku zinakuja kuongoea, wenye wamekoboa nyumba hawataendea kulipa kodi tena. Kuna watu wakasema pia watu wa bara wanasaidia uchumi wa Mombasa. Wewe unahisi vipi? Mimi naona kusema wale ukweli, watu wa bara wanasaidia, wanachangia sana uchumi wa Mombasa, na hakuna jimbo litajitegemea kivyake. Kwa sababu hata hizo mboga zote Mombasa yenyewe kwa ufupi ilimi. Mombasa inategemea zile nyumba zake zenye wamejenga, sisi watu wa bara tulale pale ili tulete bidhaa kama hizo kabeji, mboga, mugoka, mahindi, maharagwe, vitu vyote kutoka bara vikuja hapo, ndio sisi tulale hapo. Na ikiwemo kama hiyo hiyo mambo ya mugoka pia, ni hiyo hiyo bado ni kazi ya huko huko bara ambapo tunaleta hapa. Hawa wanasema kama ni hivyo ati sisi tuchukue nazi pia tupeleke huko tuuze. Mtu wa bara hizi jua nazi. Sasa ukimwambia kama hao watuuzii nazi na sisi tuwezi wauzia mgoka, hiyo ni kama mambo tunasiasa kupiga tu. Mimi pale naona huyu mwenye tumia dini anafanya makosa sana. Dini na mgoka ama na mambo na mapombe na mailisti, hii mabrewerys hiyo haikuji pale kwa mambo na dini. Kwa sababu mtu anapoamka nyumbani afanye kazi yake na budget kitu kwamba yeye atanunua pombe ama bia ama mgoka. Aweke mambo na Ukristo ama Uislamu, sababu hata zile maskani vile wanakaa hapa kote vile mimi naona wanachanganyikana wote, Waislamu na Kristo wote wanachanga pamoja, wakisema hii kiti inawapatia dawa, inawapatia kazi, nguvu ya kufanya kazi. Na ukiangalia kweli vijana wenye wanafanya hiyo kazi ya matatu wanachangamka na hiyo kazi sana. Ni group yenye inapatia mtu nguvu, kama kulima analima, kama kufanya kazi anafanya, kama dereva anakula paka asubuhi sababu akue macho. Hii kitu mimi naona mtu anatumia ili mpatie kazi kulipa. Kulingana na hii ingine unga inavunja vunja watu miguu, naona anatoa tu nyute nini nini. Hiyo mimi sipate, lakini mgoka napatia mtu kazi na ni cash crop. Mtu anasema hiyo majani ni cash crop bila rais alisema. Mgoka ni cash crop. Kama kahawa hizo zote ni cash crop ambapo ziliwekwa kwa constitution 2010. Yote zilikubaliwa na sheria kaya. Hapo hapo ndio angeruhusu kuuliza maswali kwa nini hii imewekwa kwa Constitution 2010 inakubali mgoka kuwa kama cash crop. Na pale kama walinyamaza kuuliza kwa nini iwe cash crop na kiti na leisha, wakaacha. Sasa leo aje Joe mwenyewe gavana alikuwa hapa miaka 10, alipiga yote hakujua, hakuongea kuhusu, alikuwa anakula mgoka, alikuwa anakula Abdusama aje gavana wetu. Hata wazee naona maskani wakiongea kwamba huyo Abdusama anapiga vita, lakini babake alikuwa anakula mgoka. Sasa mimi sioni kama kuna issue hapo. Mimi naona pale waje ndili nasi tufanye kazi. Wenye kufanya hiyo kazi nao waendeleza watoto wao shule, sababu nao wanasomesha watoto wao kupitia kwa hiyo kazi. Kienda kuongoea nalipa ushuru mkubwa sana. Waliowekea hadi 8000 gari kuingia wakakubali. Wakaongezea wakakubali. Sasa inafikia pale wanaona wale watoto tukiwapiga kiboko wapi. Wakubali. Kama gavana wa nini anasema ati 300,000 na bado anaingiza. Kama itapitisha bado ataingiza. So kama ataweka hivyo hiyo watoto washinde kunua kwa shilingi 50 ni sawa. Ni sawa, lakini sasa hao watu wenye na sisi vijana wenye wanasema tusikule mgoka ama tusiuze mgoka. Utashika mapanga njiani, ukishika panga anaanza kuambia mtu toa pesa kwa sababu kazi ukienelea. Itakuwa ni vibaya. Sasa mimi naona angalia upande wote. Angalia madhara ya mgoka na uzuri wa mgoka. Mimi niko na swali ya mwisho. Gavana Chani alisema kwamba gari kuingia kule ni 1300. Pia gavana Mombasa ili akuje hiyo vita iweze kukua kubwa, alikuwa ameweka date kubwa. Lakini wale jamaa wa kule wakachaga pesa wakaleta maroli zao. Kuna mtu alisema ikiweko ni 1300 kule ni Kware, inamaanisha hiyo mgoka ikifika hapa itakuwa inauzwa kwa pesa pesa gari, kwa sababu inaingia na pesa gari. Sasa kuna mtu alisema kwamba watu wengi watakuwa wezi, kwa sababu kitu ilikuwa inauzwa 50 bob, lakini venye ni serikali imeiweka juu inauzwa 300. Je, unaona kama kutakuwa na wizi mingi kwa sababu watu walikuwa wamezoea atakuwa na try kupata hiyo pesa ya juu nunue. Unaona kama kuongeza ada ya kuingiza mgoka hapa itaongeza wizi kwa wananchi. Hiyo nimesema ni kweli. Wewe unaongea ni kweli. Unajua kuongeza kwa kitu ada na mtu mwenye ulevi wake amezoea kuchukua hiyo kitu. Hata umwekee 1000, Waswahili wajua anasema kitu bora iwe. Hata utaweka 1,000,000, bora iwe mwenyewe ashinde.
So hiyo kitu vile ameongeza bei kule kama kwa gavana Chande, yeye anachangia wizi mkubwa sana, sababu hata mtoto kama anatumia atapewa pesa ya school fees na ataichukua atatumia hiyo mkoka. Mtu kama ameenda kupangia kazi yake, hiyo landlord atatoa hiyo nini rent yake, anataka baadaye afanye kitu muhimu ataweka baadaye kwa marungi. So hiyo kuongeza rent, kuongeza sijui charges zikiwa juu, hiyo haisaidii. Mimi naona hiyo baadaye itaongeza tu hivi na itachangia wizi mwingi sana. Maybe tukimaliza hii biashara ya mogoka kubaniwa, kuwekewa hizi mizukozuko, inarudishwa imekuadhiri vipi kibiashara? Mimi kama sianzi, mimi nimekuelezea nauza ice cream ambapo ina mingi sana, na kwa upande mwingine najua kazi moja peke yako hizi tegemea. Kwa upande mwingine mimi pia niko na kibanda ya kuuza hizo vitu zenye natumia. Hii imeniadhiri sana, yani paka ona imeachana na hiyo kazi, imerudi kwa ice cream kwa sababu kazi yangu haiendi vile nimekuambia. Maji haendi, njugu ziendi, pike ziendi, nini. Hata kama watu wananiambia, naona kwa comments wananiambia kwa video zingine zimeongea hapa, wala wananiambia tafuta kazi nyingine. Kazi nimeifanya miaka 15 kuendelea, tanaambiaje nitafute kazi nyingine? Mimi sioni nikitafuta kazi nyingine. Nataka kama naregeze kamba hapo kwa kuoka, ngokee endelee ili wale makasuma waendelee kunikunywa maji na kunikulia mapike, na njugu zangu ziende na magomba ziende, na wale wenye wamefuta kwa pike, wale wasichana walikuwa wanatuletea pike wamefuta kwa sababu kazi kwa chini pike ziende, waregeshwe kazi. Zile gari zenye zilikuwa zinazunguka zinakunywa petroli kwa sababu zinazungusha pike, pia ziendelee kunywa petroli ndio ushuru Kenya iongezeke. So mimi naona pale regeshwe kamba, ngokee rudi, kazi zetu zirudi sawa. Asante.